kwa mambo ya kizamani mbao ushirikina. Mama yangu anajibu hizo ni unaletea nyeusi au sio baba? Pata ukweli wapi? Eh! Huu ni shamba hela mwanangu, baba unataka kuleta ni babu wa kipumbavu. Alafu sikia nikwambia msela. Wewe ni msela, wewe msela nichi. Najua hicho kitu kiuma hapa. Tunakushangaa sana. Hicho basi. Mnaweza mkatafuta kwa kwenda. Sí, sí, sí.